Tumeamua shule ifanye nini? Ifungwe. Kaptumo primary school ifanye nini? Ifungwe. Tufunge. Naamka saa 11 asubuhi na mfunga huyu mtoto hapa alafu namshika huyo wa grade 7 mkono na peleka mpaka talai. Mimi napitia uchungu kwa sababu huyu anapikwa na baridi, ule anapikwa baridi na mimi pia napikwa na baridi. Nikifika nyumbani nimechoka, hata kuanza kazi ya siku ni chungu sana. Nimechoka sana. Sasa mimi nataka Ministry of Education Baringo County watuletee CSS Kaptumo. Mimi nimechoka na nimechoka ya ukweli, nimechoka. Tumeamua, si mimi, hawa wazazi wote na community leaders wote, tumeamua kwamba hii shule tutafunga. Yes. Because I think that is the only word they will understand. Na masikio ya hii mtu kwa ofisi ya education, inasikia kitu gani? Inasikia kitu gani? Nini inasikia? Alitumwa hapa Baringo kufanya nini? Asiki kitu hii tangu juzi watu walisimama hapa. Walifanya mkutano karibu 4-5. Na yeye asiki kweli, mimi masikio iko masikio kweli hii mtu. Mwambie akuja kesho. Au sitaenda mpaka Nairobi. Na wakati hao walisema tunapea Ministry of Education after Friday, we thought after demonstration watu ya ministry watakuja kwa trace their